napewanga. Ulishiba? Jesus. Hivyo ndio napewanga. Jesus. Akiendelea kumuuliza akamwambia, mimi ndio naosha huku kuote na anafagia nje kuote na ni compound. Compound ni kubwa. Yenye hata mimi mwenyewe nikiwa huko siku anafagia. Yenye ndiye anatoa ng'ombe nje, ng'ombe kubwa, na anatoa kwenye ng'ombe wanalala mafia ya ng'ombe. Yeye ndiye anatoa. Yeye ndiye anapatia umbwa chakula. Chakula ya umbwa paka ikakula, anapigwa. Anasema anko yake alimpiga hapa mpaka ikafura kwa sababu ati amekula chakula ya umbwa na ni paka imekula. Ni mtoto atawahi sahau. Alafu mama yake mko anasema hakuna mtoto anateseka. Baba yake anasema hakuna mtoto anateseka. Ya, hapo ndipo nilikuwa hata mimi nilishangaa.